Bom, na chana chana sana. Musishane chana sana bwana mwachi ane bwana. Oh, mna chana chana sana bwana. Action, action, action. 1 2 3 action. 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 Vipi mheshimiwa? Mheshimiwa vipi? Una maelezo kidogo mafupi? Action. Action, action, action. Action, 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 action. Action. Mimi mwandishi wa habari bwana. Lazima njoo ingie kwa action. Action, that's it. Thank you.